You know, sometimes some people even fear the devil. Wakati nilikuwa hapa mwisho nilikuwa nafundisha juu ya warfare. Na inajua kuna watu kiingia juu ya warfare, kupigana na shetani, na majini, na mizimu, na nini, wengine hata wanaogopa. Lakini kuna kitu moja kilifanya niwaache uoga. Ungetaka nikuambia ni nini? Niulize ni nini? Kile kilifanya niache uoga ni wakati nilijua shetani, he is part of God's creation. He is not a creator. Na akiwa part of God's creation, ile nguvu shetani anatumia ni ile Mungu alimpatia. Unajua Mungu sio watu wale mkikosana na wao anakuambia leta ile vitu nilikupatia. Unajua kuna watu mkikosana na wao ile slippers ya 1998 anakutisha. Na anajua ilikwisha. Hata ile slippers nilikupatia wakati ilikuja kutembea kwetu, leta. Kuna watu mkikosana anakuitisha kila kitu. Mungu mkikosana na yeye hakuitishangi. So wakati walikosana na shetani, ile nguvu alikuwa amempatia hakumuitisha. Bwana pewe sifa. Ako naye. Lakini kuna kitu alifanya. Alituita. Praise the name of the living God. Unajua ukiona mwizi amekuja kwako, maybe you are a father. Na pengine umeona alikuwa anataka kuiba lakini mumempata ametoroka. Unaambia your son, fuata huyo mwizi. Hawezi kuambia your son afuate mwizi kama unajua mwizi yako na buduki na your son yako na kisu. Lakini ukijua your mwizi ametoroka na alikuwa na kisu na your son yako na AK-47, si utamwambia fuata hiyo mwizi umalizie yeye. Nae ukiona Mungu anatuambia endeni mukanyange inge na nyoka na hazita wadhuru. Bwana asifiwe sana. Mungu anajua kile alipatia shetani ni kisu na sisi ametupatia AK-47. Praise the name of the living God. Sasa anatuambia ninajua kile nilikuwa nimempatia. Lakini kile sasa nimewapatia kama kanisa. Praise the name of the living God. Fuateni mukanyange inge na nyoka na hazita wathuru. Praise the name of the living God. Kama nguvu hupimwa na mitungi, shetani yako na kikombe moja, tumepatiwa lita 20. Praise the name of the living God. Kile tuko nacho hakiwezi kutoshana na kile shetani yako nacho. Tuko na nguvu zaidi, tuko na mamlaka zaidi. Tuyatumie vizuri. Tuharibu kazi zote za shetani bila kuogopa. Chukua mamlaka yako kama muaminio na usiogope katika jina la Yesu Kristo.